Ilikuwa sekunde chache tu kabla sijafungua mlango ule, lakini sikujua kwamba nilichokuwa karibu kuona kingebadilisha maisha yangu milele. Nikashusha kitasa na mlango ukafunguka. Nilimwona Abigail na Kavon ndani ya chumba changu. Kwa sekunde chache hakuna aliyesema chochote. Abigail alinitazama, kisha akatazama chini. Kavon akasimama taratibu. Mtu ambaye nilimchukulia kama ndugu yangu alishindwa hata kunitazama machoni, na hapo nilihisi kitu ndani yangu kikifa. Nilitaka kupiga kelele. Nilitaka kumuuliza Abigail kwa nini. Nilitaka kumuuliza Kavon kwa nini, lakini nilibaki kimya, kwa sababu wakati mwingine ukweli unapokuwa mzito sana, hata maneno yanakukimbia. Abigail kwa sauti ya kuvunjika moyo akasema, "Zoba." Nilimtazama na nikajiuliza, huyu ndiye yule mwanamke nilikuwa nimeapa kumlinda maisha yangu yote? Nilimtazama Kavon, kisha nikamtazama Abigail, nikawauliza, "Mnafanya nini hapa?" Abigail alianza kulia. Kavon akafungua mdomo, lakini hakusema chochote. Na hapo ndipo nilipoanza kujiuliza, kwa nini walikuwa kimya? Kwa nini hakuna hata mmoja alikuwa tayari kunieleza ukweli? Lakini nilipomtazama Abigail kwa makini, niliona kitu ambacho sikukitarajia. Hakuwa na uso wa mtu aliyenaswa tu. Alikuwa na hofu kubwa. Na ndipo nilipogundua huenda nilikuwa nimeingia kwenye chumba nikifikiri nimegundua usaliti, wakati kumbe kulikuwa na jambo kubwa zaidi nililokuwa silijui. Lakini nilichokuwa sijui ni kwamba siri hiyo haikuhusu Abigail, haikumuhusu na Kavon tu, ilinigusa mimi mwenyewe. Itaendelea. Usikose episode 3. Subscribe Date For Sure na ubonyeze kengele.